mwa mukati vile ingi na mkua na mwekeche. Ya kufara atafuta zibuye. Tata ikuamba ni mwekeche ya. Uyu mwana mayu. Mwa bon bae bapyo. Tata kia mwene. Mwene na mwene. Kibombe cha kwana vya kuni. Choto ni. Eti kombe, kanoze. Mwema mwema mwema, hii ni mzimu kito ile lomu. Hii ba ndi. Hii ono kina mwema na kia kinde. Kana mwema kia kwana kubi kia nusai. Nungu kia mwema kala hati. Haa manyemi kia. When do I get to work? I don't know. When do I get to work?